niambie nyinyi ama namna gani? Kwa hivyo hiyo mambo yenu ya barabara yenu na mambo ya daraja, mimi nimesikia kutoka kwenu. Ni nyinyi mmesema itengenezwe. Hebu nione wala wanasema hiyo barabara na daraja ijengwe. Bas, kwa sababu ni amri yenu, waziri atakuwa hapa kesho. Angalia hiyo daraja yenu na tupange mambo. Ngojeni, sikizeni nyinyi, hii mkutano ni mkutano yangu, sawa? Kuna mtu hapa, wewe nani anaitwa nani huyo mtu ana boss? Nitakupatia nafasi ya kuongea, lakini waambie hiyo watu yako watulize boli ama namna gani? So relax, tumekubaliana. Ngojeni kwanza tupange kazi, si namna hiyo? Si tumekuja kupanga kazi ya hawa wananchi? Si tunataka tupange soko, tupange maneno ya shule yenu,